asalamu As alaikum na karibu katika makala yetu ya siku leo. na basi tunakuleteni uh, swala la ufahafu wa nwani wa riwaya yetu mpya nguo za jadi iliyoandikwa na kampuni ya huku mwandishi akiwa ni Clara momanyi na moja kwa moja tunafululiza katika ufahafu wa nwani nguo za jadi basi tutaanza kwa kusema na kueleza dhana mbalimbali mbali zinazohusu ma zilizojenga kirahi hiki ambacho ni nguu za jandi basi neno nguu lina maana ya sehemu ya juu kabisa ya mlima kwamba nguu ni sehemu ya juu kabisa ya mlima na nguu ya mlima huonekana kutoka mbali kwa vile huwa juu jani ni mambo ya kiasili ambayo watu wa kabila fulani uridhi kutoka kwa mababu zao haidha umaanisha asili au ukoo wa mtu hanani hii imetumika kitaashira kuashiria ama ukipenda kijazanda kuashiria kuashiria imani mambo au vitendo ambavyo jamii uridhi uridhi huu unaweza kuwa na uzuri au ubaya wake hivyo basi tutasema yakwama nguo za jandi inaf inafaa kwa namna sifotazo jinsi maswala ya, ya mbalimbali yalivyotumika katika kazi hii ya mwandishi uh, profes clara momani basi suala la kwanza na inaashiria suala la nguza jani na jinsi hizo mila ambazo ziliweza kujitokeza katika jamii hizi maswala haya yote yameweza kuwasilishwa na yule mwandishi mfano tunaona ya kwamba uhasama baina ya wakule na waketwa umekuwepo tangu jadi zamani zilizozania mifugo walizozania mifugo na chemichemi za maji na mbuga za kulisha mifugo huku kukiwa na vita na kupigania a, maswala haya na vitu hivi vya kimsingi aidha tunaona ya kwamba mwangasha um, ana sita kufanya mazungumzo ya amani na viongozi nchini kwa sababu nafsi yake kama mwanamke aimruhusu hangesikizwa basi ni kiongozi lakini hangesikizwa kwa sababu ya kuwa jinsia ya kike hivyo basi maridhiano haya ya kushughulikia swala la amani yanasitizwa kwa sababu ya tamaduni mila na desturi hizi ambazo zimekuwa zikipitishwa kutoka jamii moja andi, uh, andi kizazi kingine samani kutoka kizazi kimoja andi kizazi kingine radhi basi tunaarifu ya kwamba pia mwangasha alielewa fika kwamba minyororo ya kimbe ainge aingemruhusu kuhutubia umati ili kuambia ma, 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 um, majungu yanayopikwa na chifu mshabaha inabidi y hambie lonare aidha mwangasha alifahamu kwamba daima wanawake walipaswa kusikiliza na kutenda bali si kusikilizwa na kutenda ya kwamba huu ni utasubi wa kiume unaoashiria jinsi ambavyo mwanamke anakandamizwa katika undogo wake uh, mangwasha alifunzwa kuambaa uvivu alihusiwa kuwa uvivu na jaa ni, ni ya kwamba haya mawili yayatengani basi mangwasha pia alifunzwa kujiadhari na vitu vya kupewa alifunza kujitegemea basi haya ni mambo ambayo alikuwa akipitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine mangwasha alionywa dhindi ya kutumia sifa za kike alizopewa na mungu kustarehesha wanaume ili kujinufaisha kimaisha basi aliarifiwa ya kwamba kufura kwa kifua kusimfanye astareheshe wanaume na masuala mengineyo mangwasha alitahadharishwa dhindi ya kumtegemea mume kila wakati ili kujikimu mume huyo akimwondokea aki, aki ataanguka mwanguko wa mende ya kwamba mtu ukigwa wana wanyuni ua mashakani nibebasi mwangasha alifunzwa jinsi ya, muanga, ya kujitegemea bila kutegemea mme kwa sababu iwapo mme hata kuwepo basi yeye ataanguka mwanguko wa mende Mangwasa alihusiwa asitumie undanganyifu ili kupata kitu Mangwasa pia alielekezwa kutopoteza muda wake kufurahisha walimwengu kufanya hivyo ni sawa na kufumbata hewa kwa kiganja cha mkono hawezi ukafumbata eauwezi ukafumbata maji na basi asijaribu kufurahisha kila mtu basi atende mambo yale yanamfurahisha na yale ambayo yanafaa huundi ushauri ambao mangwasha alikuwa amepewa aidha wazazi wa mangwasha walimkumbusha kuwa matendo mema ya wanadamu ukumbuku na wana kuandikwa kwenye mabuku ya historia kwamba matendo mahovu hayaandikwi tu katika mijadala shajara na mabuku hayo ila uhifadhiwa kwa muda mrefu ndani ya bongo za watu aidha tunarifia kwamba mungulu anatahadharisha mangwasha kuwa mila airuhusu mke kumfuata mmewe kwenye starehe zake akienda ulevini usimfuate akiandikwa katika sherehe mbalimbali wa mwanamke ka nyumbani piki ya watoto usimfate basi mangwasha alikuwa amefunzwa haya mme mbungulu akuwa mlevi alimtimizia mahitaji yake yote kama mme kwamba ni shati lazima ni nafasi ya mwanaume kushughulika na masuala yote ambayo yanahitajika kumkimu mwanamke kwa lishe kwa mavazi na kadhalika aidha pia mangwasha hamtupi mrima anajaribu kila awezalo kumwokoa kutoka kucha za maasidi anakumbuka aliyomsia kungwi kwamba ashikilie busara na avae neema shingoni mwake mrima anamkemea magwasha kwa kumuuliza atokako anamwona kama anaevunja mwiko uliowekwa na wazee vyama vya kisiasa vilivyopo kwa mfano kama vile chama cha mamlaka na chama cha ushirika vinacheua hisia za kibaguzi tangu jandi kila chama kinajaribu kuwa na indadi kubwa ya wanachama kutoka kwa jamii fulani aidha pia tunaona ya kwamba mlima anachelea kurundishwa nyumbani kwa sababu mikatale ya utamaduni aimruhusu mume kutu, kutunzwa na mkewe kama mtoto mangwasa anakumbuka kwamba mzazi wa kiume alikuwa ndira mahususi ya kumuongoza na kumfunza mtoto wa kiume kijijini mwao um. sagilu anapovunja mwiko kwa kuzini na cheia anarundi kitovu chake munyuni na kutakaswa kulingana na jandi za jamii yake jamii inadhamini watoto kama zao la ndoa na nzia anapokosa, anapokosa uh, kuzaa lesu, lesulia anataka kumpa talaka wazee nyumbani wanamuhimiza aowe tena ngozwe anaridhi papachi kutoka kwa babu yake mzee lengima anapozuru uh, ponda mali mangwasha anashuhudia vitoto vikivuta sigara zilizotupwa kwa kuiga watu wazima kwa hivyo jumla haya ni masuala mbalimbali ambayo yanadhihirisha kwa kweli jinsi ambavyo mwanadishi clara mamanya profesa clara mamanya alivyo afiki uh, kauli hii ya nguo za jandi yaani sehemu ya juu ya, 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 ya mlima inaonekana uh, kila mahali ama mtu akiwa kila, uh, kila mahali na aidha pia jandi maswala ya kiasili kwamba maswala haya ya kiasili ambayo yanadhihirika wazi kama meno ya ngiri je ni maswala kama yapi na tumekwisha kuyazungumzia kwa kina na basi ni vyema tuweze kuelewa ya kwamba uh, anwani nguo za jandi inafiki ni mwafaka ni anwani mwafaka kwa riwaya hii yetu mpya ya nguo za inafanywa na wanafunzi ambao wanajiunga na kindazo cha uh, tatu mwaka huu wa elfubili ishirinatatu hivyo basi na, ni matumaini yangu kwamba itawasaidia tunapoendelea na sehemu mbalimbali maudhui mtiririko wa vitushi mbalimbali mbinu za lugha na mtindo zilizotumika katika katika kazi hizi usikose kufuatilia makala yote ambayo tunapeperusha katika Uh, akaunti yetu ya YouTube na maswali na majibu ambayo tutakuwa tukiyafanya kuhusu uh, riwaya hii ya nguo za njani ili iweze kueleweka na kurahisishwa kwa mwanafunzi ili kuweza kujibu maswali yake uh, kiutaalamu na kwa ufasaha ulio mkubwa siku njema usikosa kusubscribe kama hujasubscribe na kucomment na kulike asanteni